Lakini sit down, you are MC of the area, Magoba. Antika, saizi ni mtu wa UDA. Huyo ameenda. Na huyo venye ameenda, wacha aende hivyo. Huyo ameenda, juu ameongea mara mingi na maspeeches zake, anasema hata maandamano hataki. Anasema ati hiyo maneno ya maandamano ni affair ya only Luos. So, huyo ni mtu mwenye, 2027 we will have to punish him politically. Hiyo si ni sawa? Sawa. Mambo ya MCs wengine, kwa sababu bado wako Azimio, sitaki niongelee mambo yao sana. Tunaelewana vizuri? At the right time, nyinyi ndio wananchi wenye mnaamua. Sio ni sawa? Mimi mmoja tu ndio nimejua ameshatoka. Ni huyo wa Embakasi. Huyo ameshaenda. So, hawa wengine wenye wamebaki, kwanza kwa sababu kunaweza kuwa na utamu pale City Hall, anaweza pata nafasi mbili tatu. Tumwambie tu bwana, nafasi kipatikana, bunge lazima iwe considered, kazi ipangwe. Tukisikia mambo ya basari, bunge ikuje wapate kitu, mambo yendelee. So mimi pia nitaongea na yeye. Sio ni sawa? Sasa toa tu hii.